Tuna bidhaa hii ya sabuni ambayo imetengenezwa kwa nazi, inaitwa Zamani Coconut Soap. Ni sabuni ambayo imetengenezwa mafuta ya nazi peke yake. Faida ya hii sabuni ni kwamba inaondoa chunusi kwa haraka sana, pia mabaka meusi na ina povu nyingi sana. Jipatie bidhaa hii kwa kupiga namba zifuatazo: 0767 077713 au 0763 720721. Pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Zamani Good Products, LinkedIn Zamani, pia subscribe YouTube Zamani na Facebook Zamani. Ni shilingi 5000 tu na inafika sehemu yoyote. Asante.